Haya, tusome kwa pamoja. Sana utasuka. Hata
mmoja alamu alipokuwa mlevi chakari, alikutana njiani na mlevi mwenzake kwa jina Mabuyu. Walikuwa wamegombana wiki moja awali na sasina na siku zimetoka. Haramu akamwona Mabuyu mbele yake na kutamka kwa dharau, nipishe nipite sokwe mtuwe, unapepesuka barabarani kwani babako kaiweka lami. Mabuyu akahisi ulevi unamtoka na mahali pake, hasira ikajaa moyoni, moto wa ghadhabu ukawaka, tandabendua ikapanda baina ya walevi wawili wakorofi. Bila kutarajiwa, Mabuyu akachomoa kisu alilovicha mfukoni, akamdunga haramu tumboni na kusababisha jeraha kubwa. Matumbo ya haramu yakatokeza nje, akajipindapinda kwa maumivu kama mama mjamzito alivyo kite, akaangua kilio kama radi. Umati wa waliosikia ukaanza kumiminika mahali hapo, walinong'onezana kwa sauti za chini kwa mshangao. Wengi walimtambua haramu na walimchukia kwa fitina, ugomvi na uchokozi wake. Walimwangalia tu alipokuwa akigaragara, huku uhai ulitoka kwa kuvuta chatamu. Sauti ya mkongwe mmoja ilisikika ikisema, kweli wahenga waligonga ndipo waliposema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hakuna aliyempeleka haramu hospitalini bali wote walishuhudia tu akiipiga dunia teke. Maelezo ya msamiaji: kuruka, tabia, desturi ya mtu binafsi kutokana na mazoea yake, masurufu, pesa za matumizi, fedha za kugharamia mahitaji madogo madogo, kiungu, pepo za watu waliofariki zamani, majini wa shetani, karaha, aibu, ange mrudi, ange mkane, ange mkataza, ange mkosoa, mchakara, wenda wazi. Kipe kifungu hiki anwani mwafaka au anwani inayofaa. Kwa hivyo, wakati unaambiwa uandike anwani au mada inayofaa, unapaswa kuandika anwani hiyo kwa herufi kubwa na unapigia mstari. Wakati mtu kwenye mtihani kikwambia andika anwani au andika mada, unaandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Na usitumie methali. Najua kwa sasa umetumia methali, nitakubali sasa. Asiyesikia la mkuu vunjika guu, nitakubali. Nitakubali hizo zote. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Aha, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, nitakubali sasa. Eh? Sasa hivi nitakubali, lakini wakati wote ukiambiwa mada usiseme tu methali. Dawa za kulevya, si ndio? Vizuri. Matumizi mabaya dawa za kulevya. Kisa cha nani? Haramu. Kudekezwa kwa haramu. Nitakubali. Umeandika nini tofauti ambacho nimesema? Nako umeandika kifo cha haramu. Sawa. Lakini kumbuka yote yahusu kifo. Ni haya moja tu. Naam. Ujeuri. Ujeuri. Vizuri. Maisha ya haramu. Vizuri. Eleza uhusiano uliopo baina ya mzee Pogo na mkewe. Uhusiano ulikuwa mbaya, si ndio? Mzee Pogo hakutaka nani adhibiwe? Haramu. Hakutaka mkewe amwadhibu nani au amkosoe? Haramu. Umeandika nini? Walikuwa kama maji na mafuta walipokuwa wakimkosoa haramu. Vizuri. Kuna mtu ameandika kitu tofauti? Lazima umeonyesha tu waelewani, si ndio? Tatu.
Je, haramu alikuwa na desturi gani? Yani unaulizo alikuwa na tabia gani? Mtukutu, vizuri sana. Tabia mbaya. Unasema mtukutu, mlevi, mtundu, mkorofi, mwizi, mtu anayependa matata. Mtu mwenye kujipenda sana, mwenye dharau. Mradi tu umeonyesha tabia mbaya kwa jumla. Naam? Tabia yote mbaya umepata. Swali la nne tusome pamoja. Vizuri. Alikuwa mzazi ambaye anadhamini kuwapa watoto nini? Nidhamu. Mwenye adabu. Alikuwa mwenye adabu, anawapa watoto wake malezi bora. Katika alikuwa mwanamke mwadilifu, mwenye bidii na mwenye kuvu. Vizuri, vizuri. Vizuri kabisa. Alimtakia mema mtoto wake. Naam, Brian. Vizuri kabisa. Swali la tano tusome pamoja. Haya, kwa hivyo, naam. Ukiandika asiyefunga na mama mfunza. Vizuri. Dennis. Asiyesikia la mkuu kuvunjika. Ndio. Usipomsikiliza mzazi wako maisha yako yatakuwa. Vizuri. Usimdekeze mtoto wako. Kumdekeza ni pale ambapo unamfanya mayai, si ndio? Yeah. Unamwegaega, ha? Usivae kutumia dawa za kulevya. Hakuna kutumia dawa za kulevya. Mtoto ambaye awatii wazazi wake mwisho wa juta. Vizuri sana. Mtoto ambaye awafuate wazazi wake mwisho wa juta. Vizuri. Ni vizuri kabisa kuheshimu watu wote. Ukiandika ukiwa na kiburi kama haramu. Kabisa. Kwa sababu alikuwa na hata hakuwa na mheshimu mabuyu. Sita. Je, mzee wako alimdekeza vipi haramu? Tumesema kumdekeza ni kufanya nini? Au ku? Ni pale ambapo unafanya nini? Vizuri kabisa. Unambembeleza, unabembeleza mtoto. Kwa hivyo tumesema mzee Pogo alimdekeza haramu kwa kuzuia asiadhibiwe na mamake, si ndio? Yeah. Asiadhibiwe. Umeandika nini? Na? Huko akijua kwamba amefanya makosa asiadhibiwe. Naam, Joshua. Tusome swali la saba. Mlevi, mkali, mwenye hasira. Alipenda? Vizuri. Si ndio mtu anapenda kunywa si ni mlevi? Vizuri. Ana subira huyo. Mlevi mwenzake haramu. Kwa hivyo nikirudi tutazungumzia zile methali. Tutana